Na natafuta hii namba ya hii jamaa anaitwa Njoroge. Uko safe? Sijui kama ni safe. Angalia vizuri. Najua mahali atapata. Sasa mimi anataka kushomoka. Ameniwekea hapa hii kitambulisho. Nimekuwekea kila kitu. Najua nasemanga hivyo alafu anakuta hakuwa nayo. Naitwa Evans. Mwenzangu hapa anaitwa Grace. Nafanya na investment advisory pale Nyatanjema Real Estate. Aswa leo nakupatia mwaliko wa kuinvest nasi kwa umiliki na ununuzi wa mashamba. Sasa mimi anataka afike hiyo maeneo ya Malalion. Nione kama atapata wateja wengine. Hii watu ya hapa kunywa dawa. Ona vile utatusaidia. Kuna kitu kingine? Si utanisaidia ya kushuka nini? Pesa ya kushuka sana? Na juzi tu hii miezi 2 amepita na anapea wewe pesa. Sasa unajua na mtoto nywele haiwezi kaa hivi. Hapana, hii nyumba kila mtu atanyoa. Niliwaambia na hii uchumi. Si kila siku. Si kila siku baba Basha. Sawa sawa, nimekusikia. Tatumia wewe kwa hiyo namba yako. Sawa sawa? Haya, kwa heri. Hiyo ni mzuri. Na sasa mimi nakuanga tu bidding to invest kwa real estate. Lakini sasa shinda ni pesa. Sasa mimi wakati mwingine Hero Mbaye. Si ndio mimi amekuja hii maeneo yenu bana. Ile saa mwingine anakauka sana. Na sasa nimekuja na dawa mpya. Hii hapana kuwa na mchezo. Na sawa, alafu ile pesa anatuma? Ai bana, anakaa na hii pesa yangu sana bana. Mimi anapokula shida sana huko. Sawa sawa, hakikisha anatuma hiyo pesa jioni. Haya. Basi wenyewe kama Nyatanjema, kampuni iko founded by the youth. Ununuzi pekee, kuna nafasi zingine za kuinvest na rich revenue. Kama nimeelezewa na mwenzangu hapa. By the way, sako kidogo, unaweza hata ni fulani kama. Fanyia kitu kama kufanyia. ndio mzuri. Ningefikiria hivyo kitambo, hata maybe by now ningekuwa nisha save hiyo pesa naweza invest kwa real estate. Ana mko na namba zenu hapa. Sasa nani? Mari andao. Yes. Anakuwa namna gani? Yes, mimi anakuwa salama. Hii mashini yangu unajua hii Nairobi anaogopa sana. Alafu yeye anakuwa kina nani? Anaitwa Evans. Evans. Mwenzangu hapa anaitwa Grace. Yes. Anafanya Nyatanjema. Yes. Chini ya investment advisory. Tunajaribu kufikia like ya wananchi. Kualike kuinvest na sisi kwa ununuzi, umiliki na upangaji wa property, mashamba na manyumba. Anauza mashamba na manyumba. Yeah. Mimi anapewa certificate mara mingi sana. Nasema hapana, nataka certificate. Mimi anataka title. Hapana, hakuna mtu anaelewa shida yangu. Sasa fanya diligence na mashamba zenyewe. Diligence anakuwa kitu gani? Diligence ni kufuatilia status ya shamba. Nataka kujua umiliki ambao ilikutangulia ama imekupita, nataka kujua hali ya shamba kama kweli iko na deni ama kitu kingine yoyote. Na hiyo mambo mimi hapana fanya. Unajua mimi aliambia mimi hapana jali title anakuwa. Title wewe akishamaliza kulipa na zizi anapea yeye title. Mimi akaamini. Kuwa lakini aliuza zingine. Sasa mimi hapana nataka kupoteza pesa. Sasa ndiye lazima anachunguza. Najua lazima anaangalia kama ile kitu ananunua anakuwa kweli. Sasa hii kitu mimi lazima anaangalia tena. Hii ataasha mimi nayo, alafu mimi kutoka hapo sasa naona anaweka hapa namba yako. Ndiye anakuwa Evans. Na hii msichana anakuwa gani? Yeye anakuwa Grace. Na anakuwa na ndugu yangu mdogo anaweza ashia sisi huyu. Hapana kuwa na shida. Ni sawa sawa. Sasa mimi anasikia nyinyi. Mimi atauza hii dawa mpaka apata hii pesa. Otherwise mimi anasema wacha anabaki na hii karatasi. Mimi ataenda kuongea na bibi yangu, alafu nisikie ile mambo atasema. Wacha mimi anaipitia, alafu atajua namna gani. Na hii hapana kuwa idea mbaya hii. Anaona anakuwa na sote mpaka Kitengela anakuwa. Lazima anajituma. Sasa hii ndio masaa. Wengine walikuwa nataka ati kunitapeli.
hapana, alidhani sitakutana na nyota njema. Ama yeye anakuwa Mungu ananitumia ishara nirudi kwanza kuinvest kwa mashamba. Sasa hebu anaangalia hii Nanyuki. Hii Nanyuki ananibamba sana, anakuwa na 275. Hii ni bei ambayo mimi anaweza akijikakamua hivyo, anajua ile kitu atafanya, na anakuwa na dawa hii anauza kabisa, anauza ng'ombe zingine 2. Mimi atakuwa anapata hiyo shamba. Lazima anakuwa na kitu yangu sasa, lazima. Hii ndio masaa.